Samani, naomba godoro la comfy. Mkamletee. Pesa moja ya mamba. Godoro la comfy. Unajua comfy ni nini? Comfy ni magodoro yanayofaa yenye garantii kati ya miaka 4 hadi miaka 12. Ni magodoro madhubuti yenye ubora wa hali ya juu na yametengenezwa kwa teknolojia ya kisasa kabisa. Magodoro ya comfy hayasababishi maumivu ya kichwa, mgongo wala maumivu ya mwili. Na kwa usingizi mnono na ukiamka asubuhi tabasamu usoni, ni magodoro ya comfy yanaweza kusababisha. Mpatie pisi moja ya comfy tafadhali. Yes. Unanunua comfy? Je, wewe unasubiri nini? Comfy. Lala fofofo.